Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hatimaye Rigathi Gachagua amepelekwa nyumbani kupitia Senate, na wananchi wanasubiri tu kutoka kwa William Samoei Ruto ni nani atachukua nafasi hiyo ya naibu wa rais. Kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho ni kwamba yeye kama William Samoei Ruto ana jina la mtu ambaye anatakiwa kuchukua ile nafasi, and of course na watu ambao wana ukaribu naye akina Kimani Ichung'wah na the rest. I'm very sure wanajua ni nani atachukua ile nafasi, but atatuambia tu, mimi sina spidi. Ni taarifa ambayo cha kwanza najua kuna watu wamefurahia, cha pili kuna watu wanahuzunika, yani hawajaipenda kabisa, na ndio siasa ilivyo. Ehe, kesho inaweza ikawa kwako, kesho kutwa inaweza ikawa kwa mwingine, na ndio maisha ya siasa jinsi ilivyo. Kwa mtu ambaye alimiss labda kitu ambacho kilitokea kwenye Senate, kwa sekunde chache tu nataka nikupe nafasi usikilize kwa Speaker Kingi, alafu ndo tuendelee. The result of the division indicate that the Senate has upheld the following impeachment grounds: 1. Gross violation of articles 10(2)(a), (b) and (c), 27(4), 73(1)(a) and (2)(b), 75(1)(c) and 129(2) of the Constitution, and Article 147(1) as read together with Article 131(2)(c) and (d) of the Constitution. 4. Gross violation, ground number 4. Gross violation of Article 161 of the Constitution on the institutional and decisional independence of judges. Ground number 5. Gross violation of Articles 3(1) and 148(5)(a) of the Constitution and the fidelity to the oath of office and allegiance. Ground number 6, serious reason to believe that His Excellency the Deputy President has committed crimes under sections 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion and Integration Act. Ground number 9, gross misconduct that is incompatible with the high calling and dignified status of the office of the Deputy President and a member of the Cabinet and the National Security Council. His Excellency the Deputy President has publicly attacked and undermined work of the National Security Intelligence Service and its officers. Now, Honorable Senators, pursuant to Article 145(7) and 151(b) and 2 of the Constitution and Standing Order 78(8) of the Senate, the Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office. I thank you. Bila shaka kuna wawili watatu wanatamani kujua, Double J, wewe umesimama upande gani? Umesema kuna watu wanaofurahia, kuna watu ambao wana huzuni. Nitakwambia tu, usiwe na wasiwasi mtazamaji wangu, but before that kuna video nataka niwape watazamaji tena wafuatiliaji kabisa, ni familia ya Double Updates ambao tumekuwa tukishirikiana kwenye kutoa msaada kwa watu tofauti tofauti. Kuna hii kesi nililetewa na nikaona sio vibaya nikiwaletea nyie pia, alafu tuone ni namna gani tunaweza tukafanya. So tazama ndo tuendelee. Mimi ni memba wa Double Updates kuanzia hii mwaka, kuanzia Januari. Nimekuwa na ugonjwa wa shida ya kansa. Nilienda Kenyatta nikaskriniwa, nikapatikana niko na shida ya kansa ya esophagus. Nimekaa nikienda hospitali hapo Kenyatta, nimetibiwa, nilikuwa nimefanyiwa radiotherapy, chemotherapy. Sasa imefika mahali daktari anataka picha ya CT scan. Juu nilikuwa nakula na pipe,
Na sasa hapo mahindi ilikuwa imewekwa pipe inaleta kidonda. Sasa daktari anataka kujua shida tena sasa ni nini. Na sasa mahali imefika nilikuwa nimelemewa. Ni vile mnajua hii ugonjwa ukiwa nayo, hata wa wenzako pengine wanachoka. Sasa nilikuwa najaribu hapa na pale nipate hiyo fedha ya kuenda CT scan. Hiyo ya chest na abdomen, hiyo daktari aliandika nataka. Juu alikuwa nataka niende nayo by tarehe 18th. Sasa hiyo tarehe 18th alisema kama sijapata hiyo picha, nisiangaike kuenda Kenyatta juu sasa kuna kitu wataona. Wanataka kitu waone, wajue ugonjwa imefika wapi na shida ni nini tena. Sasa hapo nilikuwa naomba usaidizi kwa wanadabo update, kama mtanisaidia ni raise hiyo 20,000 ya picha, nipeleke daktari hiyo picha nipate usaidizi. Asanteni sana. Okay, kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, details nimeweka hapo kwenye screen, unaweza kunipigia, unaweza kuni WhatsApp and tukaona namna gani tunaweza kushirikiana. So far so good, watu wamejitolea vizuri sana. Kidogo chetu hiki tukikiweka sehemu moja kinakuwa kitu kikubwa. Uso bwana 50, 100, 20, tulikuwa tunataka watu 1000 watu 20 tufikishe 20 tumpe Mama Lilian. But again, nimeona watu wamejitolea, kuna watu wanatoa hata 100, kuna watu wanatoa 200, but bado hatujafikisha. Tumesalia na 6,000 kama sikosea, tuko 14,000. So kama kuna mtu anahisi ameguswa kwa namna moja au nyingine, anaweza kujitolea kwa kidogo kile ambacho anaweza kupata, mimi naamini everything will be okay. Sawa, nataka ni wajibu wale ambao wanatamani kujua mimi nimesimama wapi, kwa sababu kuna teams mbili, kuna watu okay, kuna team tatu, kuna teams tatu. Kuna watu wanaofurahia, kuna watu ambao wana huzuni, kuna watu we don't care. So mimi I think nitabaki hapo kwa watu ambao we don't care. Yeah, we don't care, not that imetokea sasa hivi au kuhusu hii, but again mimi nilishasemaga na nitarudia, no problem. Hata nikirudia sidhani kama kuna kitu nakosa. Nishawahi kusema mimi swala la kuegemea upande eti sio mimi napenda mwanasiasa mwingine. Hiyo kidogo inakuwa vigumu. Yeah, inakuwa vigumu kwa sababu I think the most important thing ni tujaribu kufocus sana, au mimi nitajaribu kufocus sana na vitu ambavyo viongozi wanatakiwa kufanyia wananchi. I think kama kuna kitu kizuri kiongozi fulani atafanya, ndio kitu ambacho natamani niwe nazungumzia, kwa sababu ndio the most important thing. But again, nataka ni waambie wananchi, swala la kumsifia kiongozi si kwa sababu huwa anabishana na mwingine na inaonekana yeye ndio mzito na nini. Kwa upande wangu I won't encourage that, kwa sababu ndio unakutaga watu wanaingia box, wanajisahau, anamuona mtu kama mungu wake fulani, unanielewa, na vitu kama hivyo. So unaanza kuconcentrate mpaka akifanya kitu kibaya uweze kuona. Yani akifanya kitu kizuri sawa, lakini pia akifanya pia kitu kibaya inakuwa ni sawa. So ndo uone utofauti wa ubaya na uzuri wa mwanasiasa, jaribu kufuatilia vitu ambavyo wanafanya, then ukifocus zaidi kwenye vitu ambavyo wanafanya hautapata time ya kuegemea, na hautapata kwamba unaumia sana, kwa sababu nao kuchagua upande utakuta unaumia sana, kwa sababu naye leo hii unaweza kupiga yule kwa sababu yeye hapendi unayempenda. But again, kesho ukiona wamekutana hawa ambao mlikuwa mnapigania, wewe ndio unakuwa unabaki mjinga, unabaki mtu ambaye haeleweki na hajielewi. Umenielewa mtazamaji wangu? So mimi hapo kwenye kuchukua upande ndo nasema haiwezekani. So nina reactions nyingi sana kutoka kwa viongozi mbalimbali. Senator Nyamu ameshtua watu wengi sana. Nimemsikiliza yule senator wa Busio Mtata, ameshangaza watu wengi sana na viongozi wengine. But again, umejifunza nini kutoka kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua? What have you learned? Okay, for me, number one, it's all about numbers. Yani siasa, it's all about numbers. Yani haijalishi kama wewe ni mzuri au kama wewe ni mbaya, haijalishi, it's all about numbers. Nataka uniambie, hata kama Rigathi alikuwa mzuri kiasi gani, angetoboa? Tuongee tu kweli, hata angekuwa mzuri angetoboa? Okay, sawa, angetoboa? Yani kiango yoyote ambao unaiangalia, angetoboa kama sio numbers? So it's all about numbers. Yani ukiwa na numbers, whether wewe ni mbaya kiasi gani, you're safe. Hakuna mtu anakutoa pale.
Yani hata unaweza kama mbaya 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 kabisa, sawa, wananchi wenyewe hawakutaki, lakini kama viongozi wanasimama na wewe na uko na namba za kutosha, basi yani wewe uko na nafasi nzuri sana ya kusurvive. Mtazamaji wangu, uko na nafasi nzuri sana. It's all about numbers. Then number two, the truth is Raila amemsaidia Ruto kutoa Rigathi. Hapo tusidanganyane. Raila ndo mwenye ODM. Ruto na UDA yake, bila viongozi wa ODM hangetoboa kwenye bunge na hata kwenye Senate. Nataka uangalie vizuri. Hizo numbers zimemuokoa, hizo numbers kutoka kwa Raila Odinga. Kwa hiyo inawezekana haja participate moja kwa moja, hajazungumza moja kwa moja, lakini ukweli ambao upo mtazamaji wangu ni kwamba bila Raila Odinga, ilikuwa ni noma sana kwa William Samoei. Wangesumbuana vibaya sana. But again, kitu kingine, najua anatoka kwenye battle hii hapa Rigathi Gachagua akijua Raila aliletwa kwa ajili ya kumaliza yeye, kwa sababu naye Raila amechangia indirectly kumalizwa. Sio kama tuko kwenye line moja. Hiyo utaweka mtazamaji wangu. Then number three, imagine mnaweza mkawa na kiongozi mbovu kabisa kwenye serikali, mbaya hajui kitu nini, lakini kwa sababu ya numbers ataendelea kufanya kazi na there is nothing you can do about it, kwa sababu wewe the only time unaweza ukamuondoa ni labda watu wakienda kupiga kura, but sio sasa hivi. Once ashaingia kwenye ofisi, hata akibadilika akawa jambazi kiasi gani, ni mbaya, mwizi, nani, lakini bora tuna numbers. Yani in short, mtu mbaya anaweza kaongoza bora na numbers, haijalishi ubaya wake umefikia wapi, bora na numbers na watu. Nani nilisema hapa jana, hizi sijui nini hizi ambazo watu wanaongelea, sijui nani Mutisi ajui kitu anaongea, it is sijui Ruto amewin, hakuna number, it's all about numbers. Yani wenyewe senators walikuwa wanapigiwa tu mziki, but deep down wanajua kabisa kura zinaenda wapi. Yes, the same way unaonaga wananchi, hata ukiwaambia nini, unawaambia nitawafanyia hivi. Mtu anaingia pale anasema ODM juu mpaka chini, na anaingia anasema UDM mpaka chini. Nataka hata kuangalia ni nani. That's the same thing. Not that sisi, acha nikwambie, hata wananchi sometimes wanalaumiwa, hata wananchi wenyewe huwa wanalaumiwa, kwa sababu nao ni maisha ambayo tumezoea, sio kwa viongozi tu, mpaka na wananchi. Unakuta mtu anabii bora tu hiyo chama, bora tu numbers, haijalishi wewe ukawa mwizi, lakini numbers. Na pia unapiga kura zako, unaenda sehemu unaenda, kama utalipwa utalipwa, then mambo yanakuwa ndo kama hivyo. Number 4, usiwahi fanya kwa hisia. Usiwahi, yani wewe usiwahi fanya vitu kwa hisia kwamba you know mimi bana. Usiwahi leta kifua, usiwahi kuwa na hisia, you know, usiwahi. Yani usiwahi kupigania mtu, yani kwanza kwenye siasa, ni noma bana. Huyo mtu atakuacha kwenye mataa. Wewe umeona Ruto amekuwa, yani Gachagua, wewe namna ambavyo amempigania Ruto, yani you can't imagine. Yani ukikaa chini ukifikiria hivi, unaona kabisa leo Rigathi na ametolewa, Ruto anaamua kabisa Rigathi atolewa na anatolewa. Inakuwa ni noma sana mtazamaji wangu. Inakuwa ni noma sana. Usiwahi, yani wewe nenda na pesa yako. Usifanye kwa sababu mtu amekwambia fanya. No way. Hakikisha tu una balance, lakini usi overdo kwamba mimi kwa sababu nina yule itabidi nimefanya hivi na hivi. No. Sababu utaenda hapo una burn bridges kule, unafanya watu, you know, una vitu kama hivyo. Just do what you can do, but not that mtu amekwambia ufanye. Kwa sababu at some point nilisikiliza watu wake Rigathi, na hata Rigathi alisema pia, mimi swala la shares jamani, nilimsikiliza pia rais akiongea, mbona mimi ndo nina shida? So unaona sasa hapo rais hayupo, yeye ndo yupo. Unaona? So usifanye kwa sababu mtu anafanya. Ufanye mambo yako, speed yako ile ile. Bas, mtu atakuelewa, atakuelewa. Mtu ambaye hatakuelewa, hatakuelewa. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. Tuendelee. Mwisho kabisa, nimegundua Uhuru aliwaonya hawa watu kuhusu Ruto, lakini they didn't listen. Na muda haujaenda sana vile, yani miaka miwili hivi ambayo tayari ameshakorogeka, vitu havieleweki kabisa mtazamaji wangu. Imekuwa ni noma sana, yani imekuwa ni time ngumu zaidi kwa Rigathi Gachagua. 2 years ushatolewa, jamaa, yani imekuwa ni noma sana mtazamaji wangu. Na sasa ndio hivyo, iko hivyo sometimes, iko hivyo. Orengo alishatuambia muda mwingine serikali na kulaga watu wake kuliko hata wale ambao wako nje ya serikali. Ninaona nimeona mtu anasema, you know, Rigathi amejaribu lakini kupiga Ruto inakuwa vigumu sana.
hasa wakati ana nani Raila Odinga, kama yeye kama Ruto alipiga Raila na Uhuru combined, akakuweka kwenye box ukamtetea ukampigania nini na vitu kama hivyo, afu sasa hivi wewe rigadi umpige Ruto akiwa na Raila kwa mkono, inakuwa ni noma sana mtazamaji wangu. Enda umeona kitu ambacho kimetokea. So tunasubiri kuona itakuwaje. Nilikuwa nataka niwaambie miongoni mwa watu ambao wametajwa and former presidential candidate ama ndo anaitwa nani, Ekuru Aukot, anasema my prediction of the outcome of hashtag Gachagua impeachment at Rigathi Gachagua out, Raila Odinga in as the new deputy president, the unveiling and swearing in to happen in Kwale at the Mashujaa Day celebrations. Ati Raila Odinga ndo amechaguliwa, so tunasubiri kuona nani yake. Sasa hapo kwenye hiyo itakuwaje ndugu zangu, au ndo kabisa anaachana nayo? Sitaki kusema sio yeye. Jamani, siasa kuna vitu vingi. Siasa kuna vitu vingi vya kushangaza, yani vitu vinakusurprise ndo nyingi kwenye siasa. Naweza nikasema Raila hawezi, kesho unaona Raila ndo anatangazwa. Waiguru hawezi, kesho ndo unamuona. Wanga hawezi, kesho ndo Kang'ata hawezi, kesho ndo unamuona. So yani mambo ni mengi mtazamaji wangu, so wacha tusubiri tuone itakuwaje kwaje. But again, Flower Girl najua ndo analetwa hapa. Wa naibu rais. Wana Raila akiwa naibu rais sasa itakuwaje? Kwa sababu naye Raila kuwa Flower Girl, I don't know. You never know, siasa iko hivyo. Anaweza akawa, utajuaje kama hawezi? Mambo ni kama haya mtazamaji wangu. I know this time round agreement lazima inaandikwa chini. This time round anaipewa naibu rais. Sio kimandazi mandazi alivyofanya William Samoei Ruto. This time round na your contract na nini? Vitu vinaandikwa chini, hivi ndio tunataka tufanye kazi. Na mambo kama hayo. But again, wacha tusubiri tuone itakuwaje. Maoni yako ni yepi? Utaniachia hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Unaweza kashare video bwana. Wawili watatu waipate ambao labda wanaipenda kwa lugha nyepesi hii hapa, and everything will be okay. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. I had a burning question I wanted to ask the former deputy president, and the question was, when you talk of Watu wa Mlima, do you include, is it an ethnic category or is it a social category? Because where I come from in Busia, in one of the wards, we have got in two wards, in one ward, in the rural ward, we have got Peshmat Maina, who is an MCA. He's the only Kikuyu in the area. So we have got another place, the Kalenjin, who's the only Kalenjin in the area, is an MCA. So is this Peshmat Maina part of Watu wa Mlima, or is he a person of Busia? So when the vice president talks of Watu wa Mlima, does he include the Luo MC? I know there are some Luo MCAs who are in Kiambu. Are they part of Watu wa Mlima? The people who are resident in Nyeri. I wanted that to be clarified, because to reduce it to ethnicity, I think, was not good. But the original sin for me was the fact that the contract, the agreement document of the Kenya Kwanza was based on some form of sharing or carving out of the country that was unconstitutional, null and void. And as we say, a river does not flow higher than its source. Because to some extent, we want to put some blame on the president, because we are wondering what he looked at when he picked his running mate. Thank you, Mr. Speaker. None of us is enjoying these proceedings of an impeachment motion against the deputy president, and particularly those of us from the government side, the Kenya Kwanza coalition, and for obvious reasons, Mr. Speaker, because he has been our leader. We have been in the trenches with him, fighting for this government. And so it has come to this, and
I can assure you we are not particularly very excited about it. I personally have interacted with him on numerous occasions. If you look in the internet, Mr. Speaker, you will see photos of me dancing with the Deputy President, Mr. Speaker. I have followed these proceedings very keenly. All the 11 counts, the gross violations of the Constitution, Article 10.2, the one that talks about the conduct of public officials, including the Deputy President, the one that talks about him being a principal assistant of the President and an extension of the presidency, Article 147, that talks about his insubordination, and one that Sifuna has talked about, Article 160, that deals with undermining public institutions and particularly the judges, Mr. Speaker. I have been born and grown up in Nairobi County, in Eastlands particularly. And where I come from, when we grow up, we are not even aware of each other's tribe. Our neighbor could be from any other tribe. And so when I hear the Deputy President talking and allocating shares to citizens, I am aware that he's excluding more than half the population of Nairobians from service delivery, the same people that me and Sifuna are always here fighting for, every day, for allocations and for services, Mr. Speaker. And as if that was not enough, he was in the CBD the other day, addressing Nairobians in the Kikuyu language, assuming that all Marikiti traders are Kikuyus, Mr. Speaker, nothing can be further from the truth. And sowing seeds of tribalism in Nairobi is very, very dangerous. If you have seen the slum setup, where people live together, all tribes together, I do not want to imagine if you sensitize these people and make them aware of their tribes and their lack of shares in their own country, Mr. Speaker. And finally, in future, I want to call upon presidential candidates to make it a very critical attribute of their running mates to have political maturity and to have a national outlook, Mr. Speaker. Because to some extent, we want to put some blame on the president, because we are wondering what he looked at when he picked his running mates.